Nimesikia watu wengi waliokoka wanasema ya kwamba kumtumikia Mungu ni bure. Lakini angalia hapa bila Bwana anasema ya kwamba kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mtu kitabu cha kumbukumbu kinaandikwa leo. Kazi yako ya kumtumikia Mungu si bure. Sadaka zako unazozitoa si za bure. Mungu anazinakili mahali na rekodi yako itafunguliwa. Ndiposa utaweza kutafakari, kwa maana Bwana atakuwa amejibu maombi yako. Biblia inasema katika mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu, nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Mwambie mtu leo, baraka zitamwagika kwako, ya kwamba leta sadaka kamili. Hebu fanya Unaona kama huyo mtu anaelewa? Mwambie sadaka, Mungu anataka sadaka. Mungu anataka sadaka, na yeye ndiye alianzisha sadaka, sio mimi naanzisha sadaka. Alitoa kwanza Yesu kabisa, akampeana, ili kupitia kwa huyo Yesu mmoja tuwe na ndugu wengi. Bwana asifiwe. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Biblia nzima yote hakuna mahali Mungu amepeana nafasi ya kumjaribu isipokuwa kupitia kwa kutoa. Watu wengi waliokoka ni masikini, si kwa sababu Mungu hataki kuwabariki, ni kwa sababu hawaelewi ya kwamba kutoa ni kanuni. Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi kwenda kwa mganga? Usiinue mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema usiinue mkono. Nani amewahi kuenda kwa mganga na akaenda mkono bure? Yaani mkono hajabeba kitu? Usiinue mkono. Ukienda kwa mganga lazima uende na sadaka. Kisha ukienda na sadaka unanena maneno. Hayo maneno yako sasa ndio yanafunga. Bwana asifiwe. Alafu unaipamba na sadaka. Kama tuweza kuenda kwa mganga na sadaka, kwa Mungu mbona tusije na sadaka? Pesa zote zilikozo katika ulimwengu ni zake. Watu wote ambao unawataka kwa hii biashara ni wake. Kazi unayoitaka iko na watu ambao ni wake. Mashamba unayoyataka ni yake. Bwana asifiwe. Ndiposa anasema leteni zaka. Alafu anasema hivi, mjue kama sitawamwagia madirisha ya mbinguni, sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Imagine, yani baraka umwagiliwe, baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi zenu, wala mizabibu yenu haitapukutika matunda yake, haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12 inasema, na mataifa yote watawaiteni heri. Unashinda ukimsumbua mtumishi, niombe, nataka neema. Mbona watu kazini wananichukia? Toa sadaka. Hebu angalia mtu. Wewe ukitaka kibali, mwambie mtu ukitaka kibali, wacha kuwa mkono birika. Okay, kama hataki waambie mwingine, wacha kuwa mkono birika. Si kwa sababu pasta anataka umpatie chakula, hapana. Ni kanuni. Ni kanuni ya Mungu. Alafu pia wakati mwingine
wengi wetu tunaangalia zile masilva zimebaki. Enda ukasoma hiyo Malaki sura ya 3 utashangaa. Unaambiwa hiyo sadaka ambayo unamletea Mungu waweza kumpatia gavana wako na akaichukua na akawa radhi na wewe. Iko hapo hapo juu. Ni vile sina time nataka kuhubiri. Niko anasema hayo nikikwambia hivi, andaa sadaka yako. Siku nyingine mama mwingine tulikuwa na mkutano. Alafu akawa amefunga kibanda kabisa. Akawa amefunga kibanda hiyo siku sababu tulikuwa na revivals na yeye anauza sukuma. Jioni tulipomaliza mkutano na akatoa pesa zile alikuwa nazo sadaka. Jioni tulipotoka akaenda akafungua. Ikiwa ni masaa machache tu jua ni inazama. Zile sukuma zote ambazo zilikuwa ni za juzi na hiyo siku nyingine alizikata zote na zikanunuliwa zote. Yaani wamuonea wivu. Bwana nyinyi mnanishangaza. Wamuonea wivu na hata umujui. Bwana si. Wachana tabia ya mkono gamu, toa sadaka. Mungu atakufungulia milango ya mbinguni. Ni ideas za biashara, ideas za biashara, mawazo ya biashara. Unakuta unaamka huko unaenda ujui unaenda wapi, lakini kumbe Mungu amekuelekeza huko. Unaenda unakuta wavuvi ndio hawa wametoa baharini samaki wa minofu. Bwana asifiwe. Mwambie mtu minofu. Kama nataka tu unataka zile wakati wote unakula zikikuangalia. Bwana asifiwe. Yaani ukae karibu na bahari na huli samaki.